Karibu sana katika channel ya Richstar, na katika video hii nitakuonyesha ni jinsi gani unavyoweza ukamix kiki pamoja na bass katika beat, kwa sababu nimekuwa nikisikiliza beats nyingi sana ambazo wadau wamekuwa wakinifuatilia wakifuatisha vile ninavyofanya. Kuna vitu wanakuwa wanavichanganya kwenye kick na bass kiasi kwamba vinakuwa vinaondoa ladha na ule usikivu katika beats. Kwa hiyo nitaonyesha kwa kidogo ideas ambazo unaweza ukaitumia katika kuhakikisha kiki na bass zinakuwa zinaunganika vizuri na kutengeneza muziki wenye utulivu. Kuna tekniki nyingi sana za kuhakikisha kiki na bass zinakuwa zinaunganika sambamba na vizuri ili kuhakikisha muziki wako wenye utulivu. Lakini mimi nitakuonyesha njia moja ambayo ni simple, ambayo watu wengi sana wanaitumia, ambayo kwa kitaalamu inaitwa side chain. Side chain maana yake ni kwamba ni kama kuna kiongozi ambaye anaongoza watu wengine. Kwa hiyo yeye ndo anapokea signal kwamba mtu yoyote atakayekuja kwake aje katika level fulani, au ni sawasawa na mgeni rasmi amekuja kwenye labda tamasha fulani. Kwa hiyo atakavyokuwa anaingia watu wote mnasimama, akikaa ndo nyinyi mnakaa. Kwa hiyo ndo idea ya side chain ilivyo, kwa maana unaamua kwamba kitu gani kianze afu kingine kifuate. Kwa hiyo kwa mfano na beats hapa ambayo tutatumia bass yake katika kuhakikisha tunafanyaje, tunaimix vizuri pamoja na kiki. Kwa hiyo beat yenyewe ni hii. Kwa nitakachofanya nitawasha percussions, umeona kama hivyo, afu nitawasha na bass. So nitakachokifanya nitaenda kwenye kiki na uone kwenye bass ziko hivi. Sawa? Anyway, sasa kwenye kiki mara nyingi mimi huwa let's say hii, mara nyingi kiki inakuwa iko hivi. Kiki nyingi sana zinakuwa ziko hivi. Let's say tu solo hii. Umeona inavyosikika. Kwa mimi ninachokifanya, nasikiliza aina gani ya muziki ilivyo. Nataka kiki yangu labda iwe imetight kidogo, afu niondoe zile high frequency, kwa sababu high frequency kwenye kiki hatuzihitaji kabisa, kwa sababu zikiwepo zinakuwa zinaingiliana na vitu vyenye high frequency kama snare, claps na hi-hats, cymbal. Kwa hiyo ni vitu ambavyo lazima uhakikishe kila kitu unakifanyaje, unakibalance katika frequency zake. Ndio maana tunasemaga kuna kitu kinaitwa EQ, maana yake unafanyaje, unafanya equalization, unaweka msawazo wa frequency. Kwa sasa mimi nikishaweka kiki, kitu cha kwanza na hakikisha nimenormalize, kisha naangalia kwenye vitu kama end and start kuhakikisha kila kitu kinakaa sawa. Kwa mfano nikienda kwenye let's say niende kwenye sample pack, afu niende kwenye kitu kama kiki, unaweza ukaona kwa mfano nikiweka kiki kama hii, kitu ninachokifanya cha kwanza, unaweza ukasikia hii inavyoenda. Umeona? So nitachofanya nakuta na normalize kwanza, alafu kama inavuta sana na hakikisha, umeona, kwa nacheza na hizi knob kutokana na mimi ninachotaka. Kwa mfano nacheza na in and out, lakini pia unacheza na hizi in and out kutokana na aina ya muziki sasa unataka wewe unaofanya, kwa sababu kiki za kwenye zuku, za kwenye bongo flavor, za kwenye trap, za kwenye hip hop, za kwenye rumba ni vitu tofauti. Kwa hiyo lazima ujue ni kitu gani unahitaji ili hizi tools ziweze kukupa kitu unachotaka. Umeona? Kwa hiyo nikisha normalize pia naendaga, unaweza ukasikia kwa mbali kuna high frequency ambazo zinasikika. Ni nzuri kwenye baadhi ya muziki, lakini kwa mfano mimi ninapopiga muziki kama huu mfano wa zuku au bongo flavor, napiga high hats nyingi sana, percussions vinini. Kwa hiyo kwenye kiki nataka iwe dry. Kwa hiyo unakuta kwenye mode X napandisha tu kidogo mpaka nitakapoona zile high frequencies zimetoka, lakini pia haijaathiri jinsi kiki yangu inavyosikika. Kwa baada hapo unakuta naipeleka kwenye mixer. Nikishaipeleka kwenye mixer,
sometimes nanyanyua kidogo hii, tunaita nini hii, tuna boost low frequency, tuna boost kidogo. Kwa mfano nikiweka 0, unaweza ukasikia kiki ina pair, umeona. Kwa mimi napendaga kuboost kidogo, lakini usifanye too much, kwa sababu ukifanya too much inaweza sometimes ikafanya creeping au ikakusumbua wakati unafanya mastering kwenye beats yako. Kwa mimi naipandisha tu kidogo na kama hivi fresh. So hapo nakuwa nishamaliza kwenye kiki, kwa sababu beat zangu mimi ninavyotengeneza ni kwa ajili ya kuuza online, maana yake nawauzia maproducer wengine, si kwa hiyo nafanya mixing na mastering, lakini nafanya ile basic ili niache space ambako na wao wakipandishia mixing zao juu zikae sawa, umeona. Ndio jinsi ninavyofanya. Kwa hiyo hapo kwenye kiki sasa, tuashume sasa tumewasha sasa kiki yetu, umeona. Hii ilikuwa inalia hivi, sasa narudi kwenye kiki yangu. Kwa kiki yangu iko sababu ni azuku nimeweka hivyo, lakini nikarudi kwenye mode X nikaweka kama hivyo, kwa hiyo inalia hivyo. Nikija na kwenye bass ambayo ni hii bass, inaanza ni umeona. Sasa sometimes vyombo vinavyokuwa vinapiga vingi, au kiki unavyopiga, kuna muda kiki inakolea utamu kiasi kwamba mpaka ina nani, au bezi kuna muda unaicharaza sana kiasi kwamba inafanyaje, inaifunika kiki, umeona. Hapa kwa mtu ambaye bado ni beginner, ambaye hajui vitu vijisi vinavyotakiwa kuwepo, anaweza akasikia akaona okay it's fine, ina fresh. Lakini ukija kwa mfano nikija huku kwenye, umeona, nikiangalia kwenye limiter iko fresh, lakini sometimes unajua ukiwa unajua kuchora alafu kasema leo ngoja nichore kwa kukosea, unakuwa uwezi. Sometimes unaweza ukapiga hivi lakini vitu vikawa viko level. Kwa hiyo ngoja nikuonyeshe tu jinsi unavyoweza kuside chain jinsi vitu vyako. Kwa na nadhani kiki iko wapi? Anyway, ngoja niweke vitu sawa. Sawa, kiki yetu ndo hii na base yetu ndo hii. So tunabidi tufanye tu side chain. Unavyo side chain unafanyaje? Una click kiki yako au kitu chako ambacho unataka ukiside chain, alafu unaenda kwenye base au kwenye kitu chochote, kwa sababu unaweza ukaside chain kitu chochote, lakini leo nitakuonyesha jinsi ya kuweza kuifanya base na kiki zinanie vizuri. Kwa hiyo nitaenda kwenye base, si click popote, nimeclick tu kiki. Nitaenda kwenye base alafu nita right click. Nitasema side chain to this track. Ukisha side chain to this track, maana yake utaweza kuona kamba. Ukishaona kamba, utaenda kwenye base, kisha utaenda kwenye kitu kinaitwa limiter, ambao ni limiter ni hapa, flute limiter. Ukishaenda kwenye flute limiter, utaenda kwenye compressor, afu uta right click sema ndio kwa side chain, kisha utasema kick. Umeona, quarter play. Umeona? Kuna sehemu kiki inaanguka afu na base inapiga. Kwa hiyo inaifunika kiki. Tunafanyaje? Unachotakiwa ukifanya ni kwenda kwenye compressor. Punguza thresholds, punguza na ratio. Unaweza ukasikia kinachosikika. Unaweza ukaona hata nature imebadilika. Kwa utakuwa unacheza na hizi knob. Utacheza na hizi knob mpaka utakapoona kiki inatua, alafu ghafla na base inafuatia. Ndio hivyo tunavyotakiwa, kwa sababu zikianguka zote kwa pamoja
sometimes kuna level fulani inafika bezi, kwa sababu bezi inanguruma sana, automatically itaifunika kitu ambacho hatutaki. Kwa mimi ndo tutajifanya naongeza hii mfano ni, afu naenda kwenye thresholds na ratio. Kiongeza hivi unaweza unaona, unaweza ukasikia kwa utaongeza taratibu. Hapa naona iko fresh. Kwa mfano nikizima limit unaweza ukasikia kiki na bezi zinaingiliana, lakini nikiwasha kiki inatangulia afu bezi ndio inafuata, pasipo kuchokonoa kwenye piano roll yetu. Hapa fresh. Kwa hapo tunakuwa tumemaliza. Kwa nikija nikiansolo huku unaona So hiyo ndo tutorial yetu ya leo. Kumbuka kusubscribe, na kama una swali lolote usisahau kuniandikia katika sehemu ya comments. Na kama litakuwa na uhusiana na tutorials, basi nitaifanyia tutorial.